Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nasi kwenye taarifa za upeo wa TV47, ikiwa ni tarehe 15 ambayo ni sawa na Jumatano. Ni mtangazaji wako Paul Kilobi kutoka hapa katika chumba cha matangazo, ambapo kwa sasa tunapeperusha taarifa za upeo wa TV47. Fuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa Facebook TV47 Live na kwa mtandao wa YouTube ni TV47 Live. Bila shaka atakuwa na kuarifu mengi zaidi, lakini kwa sasa wacha tupate vidokezo. Ombi jipya la wasilisho la kumtaka gavana Kawira Mwangaza kubanduliwa kutoka ofisini siku kadhaa baada ya kuepuka kubanduliwa na bunge la Seneti. Serikali yasisitiza kuwa bei ya bidhaa za kila siku imepungua. The government has stabilized fuel price by up to Kenya shillings 19.82 per litre, resulting to a reduction in the retail pump price of diesel and kerosene. Huku suala la gharama ya maisha likisambaratisha mazungumzo ya maridhiano. The cost of living matter, we said we decided to confront it head on. Okay, that's why we have asked for further consultation. Na wakazi wa kijiji cha Nyabuogi, kaunti ya Nyamira, wachukua sheria mkononi na kuteketeza nyumba 2 za washukiwa wa mauaji. Huyu mtoto alikuja auwe baba wa watoto ambao wameuawa, lakini akapata wako, akaenda kuua mama na mtoto. Moja kwa moja mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kilobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen sasa anasema kuwa hali itarejea sawa katika uwanja wa JKIA katika kipindi cha mwezi mmoja ujao. Murkomen alizuru uwanja huo hii leo baada ya kusema kuwa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndio ya kulaumiwa kwa aibu hiyo, sehemu zilizosisitizwa na naibu rais Rigathi Gachagua. Akizungumza alipofungua rasmi kongamano la wahandisi kwenye kaunti ya Mombasa, Gachagua amedokeza kuwa serikali ya Uhuru Kenyatta huenda iliwaajiri wahandisi wasio na tajriba na kuzitia fedha mfukoni badala ya kuhusisha wahandisi waliokomaa kitaaluma. JKIA was done at a massive cost, but today is a shame to this profession of engineers and architects. Public resources were expended. When you go there, you feel sorry. But engineers, QSs, and architects certified. And on the basis of that certification, payments were made. And that's why I agree with the CS. I think, Engineer Mongera, we may want to look at the law where professionals are held accountable. Kwa upande wake, waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen amekiri uwepo wa wahandisi gushi ambao wameshindwa kuwajibikia miradi wanayotekeleza, na hivyo kupendekeza kubuniwa kwa mfumo wa kuwasajili wahandisi wote pamoja na miradi fulani waliotekeleza ili kuiwezesha wizara kufuatilia na kuwachukulia hatua za kisheria panapo makosa. Professional negligence. Even though these engineers are doing a great job, the fear of having some few of them breaking the law, committing acts of professional negligence, has led Your Excellency to sometimes very poor bridges being built or infrastructure, that we need a register that registers all projects and the engineers who supervise the projects, the resident engineer, and the people who are undertaking, the contractors who are undertaking that work, so that we can track, Your Excellency, the people who are operating in our infrastructure and make sure that we hold them into account. Na muda mchache baadaye, Murkomen ambaye ameonekana kujipata pabaya baada ya kulaumu serikali ya Rais Uhuru Kenyatta mwaka mmoja baada ya serikali ya Rais William Ruto kuingia madarakani, amefanya ziara katika uwanja wa JKIA ili kujionea uhalisia wa mambo. Murkomen sasa akisema kuwa mambo yatarekebishwa katika kipindi cha mwaka mmoja ujao. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta umekuwa ukigonga vichwa vya habari mara kwa mara baada ya picha zinazosambaa mitandaoni kuashiria kuvuja kwa paa zake, huku uwanja huo ukikosa namna mwafaka wakati stima zinapotea, hivyo kutatiza safari za wanaoingia ama kutoka na ndege uwanjani humo. Paul Munio, runinga ya TV47. Asante sana mwanahabari wetu Paul Muniu kwa taarifa hiyo. Ombi jipya imewasilishwa katika mahakama kuu
la kutaka gavana wa Meru Kawira Mwangaza abanduliwe tena mamlakani. Ombi hilo limewasilishwa na Michael Kibudha ambaye anashutumu bunge la Seneti kwa kukiuka katiba wakati wa kikao cha kumbandua gavana Mwangaza ambacho hakikufua dafu. Kupitia mawakili wake, Kibudha amewasilisha ombi lingine katika bunge la kaunti ya Meru akishtaki bunge la Seneti kwa kukosa kuchapisha kwenye gazeti rasmi kubanduliwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza na kusisitiza kwamba kutobanduliwa kwake ni ukiukaji wa sheria. Aidha, anasisitiza kwamba spika wa Seneti alikosa kutilia maanani ushahidi uliowasilishwa kwenye bunge la Seneti. Tukiachana na hayo mtazamaji, kwa sasa tunaelekea maeneo ya Nyamira ambapo wakazi kutoka eneo bunge la Kitutu Chache Kusini, kaunti ndogo ya Maarani, wanaendelea kupigwa na butwaa baada ya kijana mmoja kwa jina Alex Yatta kudaiwa kumfumania mkewe nduguye Okambo pamoja na mwanawe hapo jana jioni na kuwakatakata hadi kuiaga dunia. Kwa sasa Alex anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Rioma. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo anatuarifu mengi zaidi. Biwi la simanzi linaendelea kuligubika kijiji cha Nyabogi, kaunti ndogo ya Maarani. Hii ni baada ya mshukiwa mmoja kwa jina Alex Yatta mwenye umri wa mwaka 17 kuwaua mkewe na watoto wa nduguye Okambo. Kulingana na mjombake Alex, kijana huyu amekuwa akitoa vitisho vya kufanya jambo mbaya kwa muda kwa familia ya nduguye, hasa kuhusiana na masuala ya urithi wa shamba. Alikuwa hivyo tu, lakini alifika kwa wakati alianza kunywa pombe na saiti bank. Vilevile, mamaye Rose Kemunto amedokeza kuwa kijana huyo ameishi kuwa na mgogoro huo kwa muda sasa, ila juhudi zao za kutatua ukigonga mwamba. Kijana ilifika msichana kunipigia simu ati na amewawa na watoto wote. Yaani ilikuwa strike ingine kubwa kwa mwili yangu mpaka saa hii. Sina amani. Na hata hiyo watoto sikufikia nione chameni. Baadhi ya wakazi pamoja na nduguze marehemu Edna Mora wa miaka 22 wameendelea kukirai serikali kuhakikisha mpendwa wao amepata haki kutokana na unyama aliofanyiwa, pamoja na wanawe wawili wa miaka 4 na 3. Naomba kama serikali ijaribu kuangalia kitu ili haki fanyike kwa yule msichana na watoto wake, kwa sababu ikiwa mtu wako na shida na ndugu yake, sidhani kama hiyo ndio jibu ya kuua watu ambao hawana shida na yeye. OCPD wa Maarani Ben Munuve akithibitisha kisa hiki katika chuo cha polisi Rioma, alisema kuwa mshukiwa alijisalmisha katika kituo cha polisi jana jioni na kukiri kutenda kitendo hicho. 8:15 in the evening, that is PM, he serviced at Rioma police station where he surrendered himself. And they confirmed that he's the one who did the act. Hata hivyo, baadhi ya wakazi kutoka kwa kina Edna waliojanwa na ghadhabu walimalizia kuchoma nyumba ya mumewe Edna pamoja na ya mshukiwa kutokana na hamaki waliojawa nayo, huku mshukiwa akiendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi Rioma. Kisewa Emory, TV47. Bila shaka huyo ni mwanahabari wetu Kisewa Emory na wala sio Kombo Alfayo. Kwingineko ni kwamba petroli ingegharimu shilingi 229, dizeli 223 na mafuta ya taa 205 bila ruzuku ya bei, wakati bei ya mafuta ilitolewa na mamlaka ya kudhibiti bei za bidhaa za nishati na petroli nchini IPRA. Ni kwa mujibu wa msemaji wa serikali Isaac Mwaura. Hii kiibua maswali iwapo serikali ya Rais William Ruto imerejesha ruzuku ya mafuta licha ya awali kuondolewa kwa madai kwamba ni ghali mno kwa serikali kugharamikia. Mwige William anatuarifu mengi zaidi.
Bei ya petroli na dizeli imesalia vilevile, huku ya mafuta taa ikishuka kwa shilingi 3 baada ya bei kuangaziwa upya na mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta nchini IPRA katika tathmini ya hivi punde. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura akijitokeza kuelezea kuwa endapo serikali haingeingilia kati, petroli ingeuzwa shilingi 229, dizeli na mafuta taa shilingi 223 na shilingi 206 kwa lita. Swali likiwa, je, serikali imeregesha ruzuku ya bei ya mafuta? And these changes would have gone as far high as 17 shillings. But of course, through the stabilization fund, there were some interventions. At least the increase was marginal. There was a drop, for example, for kerosene. So the government is really trying to do something. Mwaura akisema hali ingekuwa gumu kwa Kenya, lakini serikali ya Kenya Kwanza iliafikia kudhibiti bei ya mafuta nchini, kwani gharama ya kuagiza mafuta imepanda ikilinganishwa na awali. Hii ni licha ya ripoti za kimataifa kuonyesha kuwa bei ya kuagiza mafuta imepungua licha ya machafuko katika mataifa ya Ukraine na hata Israel na Gaza. The government has stabilized fuel price by up to Kenya shillings 19.82 per litre, resulting to a reduction in the retail pump price of diesel and kerosene. This price stabilization has cushioned Kenyans against the projected increase in fuel prices. Akizamia suala la gharama ya maisha ambayo imeibua hisia mseto miongoni mwa Kenya, Mwaura alitetea uongozi wa Rais William Ruto akisema serikali imefanikiwa kufanya mengi katika kushughulikia swala hili, ushahidi ukiwa ni kushuka kwa bei ya unga wa mahindi na maziwa. It's not going to be easy because as much as we are doing this, we are also having a challenge of the dollar skyrocketing. Is almost approaching 160 mark, and that has a great impact on the cost of living. Mwige William, TV47. Na tukizamia masuala ya siasa ni kwamba mazungumzo ya maridhiano kati ya Kenya Kwanza na Azimio yalikatika ghafla hii leo baada ya wanaazimio kuondoka kwa kikao kutokana na tofauti za jinsi ya kupunguza gharama ya maisha. Katika kikao cha leo, Azimio ilikuwa inadai kufutiliwa mbali kwa ushuru wa nyumba na upunguzaji wa bei ya mafuta. Kamati hiyo sasa imelazimika kumwalika Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u kuhusu swala hilo tata. Suala la gharama ya maisha lilisambaratisha kikao cha leo cha kamati ya maridhiano baada ya viongozi wa Azimio Eugene Wamalwa, seneta wa Nyamira Okongo Mogeni na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi kuondoka kwenye kikao hicho kilichoingia siku yake ya pili hii leo baada ya tofauti kuzuka kuhusu suala la gharama ya maisha. Waliosalia kwa kikao katika upande wa Azimio wakiwa ni kiongozi wa upande wa Azimio Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Upeo. We have had very extensive discussions and deliberations on the issues touching on the cost of living and agreed on a number of things, but we have also found need to make further consultations, and that's why we asked for time out to make further consultations, principally with the National Treasury, and we shall be recalling the Cabinet Secretary in charge of the National Treasury to join us when we reconvene next week on Wednesday, by which time we expect also to have a draft report to consider as we settle on the small issues that we are yet to agree on. Misimamo mikali ilikithiri baada ya wanaazimio kusimama kidete na kusema kuwa ushuru wa nyumba lazima ufutiliwe mbali, huku wakitaka ushuru wa mafuta ya petroli upunguzwe kutoka 16% hadi 8%, pamoja na kuondolewa ushuru kwa bidhaa muhimu, ushuru ambazo ziko kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2023. Miongoni mwa masuala matatu kuu kuhusu gharama ya maisha ambayo muungano wa Azimio unataka Kenya Kwanza kutimiza ni swala la ushuru wa ujenzi wa barabara ambao pande hizo mbili zilikubaliana kupunguzwa kutoka shilingi 18 hadi 13. It is important that we hear from Treasury, and that is where they should help us crack that issue, because at the end of the day they are the ones who collect the revenue. They are the ones who dispense, of course, service government programs. And so at this time, we all know the country is crying out for help. So the cost of living matter, we decided to confront it head on. Okay, that's why we have asked for
further consultations. Uwepo wa waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u mbele ya kamati ya maridhiano wiki ijayo inaonyesha uzito unaopewa suala hili ambalo litaamua kama mazungumzo haya yatafaulu au la. Apol Kamau, TV47 kutoka Stone Athi, kaunti ya Machakos. Na asante sana mwanahabari wetu Apollo Kamau kwa taarifa hiyo. Bila shaka taarifa yake Apollo Kamau kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibonyeze kidude. The news that matters the most is the one that hits close to home. When disasters strike, we are there to inform you. When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for. That is our job. This is my job. My name is Victor Muyakane, and it's my honor to bring you this news this way every Thursday night on the Home of Untold Stories. Katika majengo haya, hapa ndipo sheria zinapotungwa na zinapopakuliwa. Nitakuletea viongozi mbalimbali, mirengo mbalimbali, wote kwa pamoja wakipika na kupakua. Na karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameshutumu aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Chebukati aliyotoa hotuba kwenye warsha nchini Portugal kuhusu ufanisi wa uchaguzi wa mwaka 2022 ameshikilia kuwa uchaguzi wa Kenya ulikuwa huru na wa haki. Matamshi ya Chebukati yameonekana kumkera Raila Odinga, ambaye amesema kuwa Chebukati atatoa majibu kwa Wakenya siku moja. Raila alizungumza hapa jijini Nairobi alipokutana na viongozi wa kidini kutoka madhehebu mbalimbali. Raila alikuwa ameandamana na viongozi wengine, hususan kutoka chama cha ODM kama mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, mwakilishi wa kike Esther Passaris na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya. Returning officer wangemwambia hii matokeo ambayo yamechapisha kwa gazeti ni uongo mtupu. Sasa tunasema ile timu yetu ambayo wako pale mpaka watoke na matokeo vile Oparanya amesema, ambayo inaonyesha vile tutarekebisha mambo ya IEBC. Pili, waongee juu ya mambo ya gharama ya maisha. Tatu, mambo ya sava. Mambo ya sava. Ifanyiwe nini? Ukaguzi. Ili julikane matokeo yalikuwa namna gani. Haya ni masharti yetu. Tunataka gharama ya maisha irudi chini. Bei ya mafuta irudi chini. Bei ya unga irudi chini. Bei ya sukari irudi chini. Tutapata taarifa hiyo kwa mapana na marefu mwendo wa saa 3. Kwingineko ni kwamba msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametetea safari za nje za Rais William Ruto, akisema kwamba zinaleta faida nyingi nyumbani, na kama Grace Kuria Kanja anavyotueleza, hii ni kutokana na ukosoaji kutoka kwa umma kwa rais kwa ajili ya safari nyingi ambazo amesema ataendelea nazo kwa kuwa yeye ndiye balozi mkuu wa nchi. Rais William Ruto amekuwa Uingereza, Korea Kusini, Uganda, Ufaransa, Msumbiji, Tanzania, Marekani, China, Jamhuri ya Kongo na hivi karibuni zaidi Saudi Arabia. Hizo ni baadhi ya nchi chache tu katika muda wa zaidi ya mwaka mmoja. The President has made 39 foreign visits and we have hosted over 30 heads of states and governments. The last one being the President of Romania, who
We had a reception yesterday. Pengine umelalamika na kukosoa safari hizi, pengine kwa ajili ya gharama, lakini serikali sasa inakueleza hakuna sababu ya kuhofia. We have had the benefits of almost close to 2 trillion shillings that have been sealed, in terms of MOUs. Na kuna mengi zaidi. Over 350,000 jobs opportunities for Kenyans to work in Saudi Arabia and investments in renewable energy. Now you ask yourself, 350,000 jobs. Assuming you get a low-skilled job that would pay a Kenya maybe 30,000 Kenya shillings, and you translate by 350,000 Kenyans, you can see the number of the amount of remittances that would actually come to us as a country. Rais mwenyewe mwezi Oktoba alitetea safari hizi nyingi akisema ni kwa manufaa ya taifa. Watu wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii, mbona umeenda safari hii. Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya. Mimi ndio ambassador ya Kenya ya kupanga vile Kenya itasonga mbele. Naibu Rais Rigathi Gachagua vilevile alimtetea Rais Ruto kwa ukosoaji kwamba safari zake za nje zinagharimu mlipa ushuru zaidi ya mtangulizi wake Rais Uhuru Kenyatta, ambaye katika miaka 10 inasemekana alizuru mataifa 53. Grace Kuriakanja, TV47. Asante sana mwanahabari wetu Grace Kuriakanja. Kwingineko, eneo la Kapedo linalopakana na jamii za Turkana na Pokot limeshuhudia utovu wa usalama kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Makovu yanadhihirika kufuatia vifo kutokana na vita kati ya jamii hizo mbili. Lakini je, kuna suluhu mwafaka kufuatia utovu wa usalama katika bonde hilo? Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ametupakulia taarifa hii. Safari ya kutoka Marigat kuelekea Kapedo ni ya saa chache tu. Ila safari hiyo inaonekana kuwa ndefu mno kufuatia upweke, chuki na utovu wa usalama unaoshuhudiwa katika eneo hilo. Kwa sasa hakuna magari ya umma katika barabara hii. Magari yaliyoko ni yale ya walinda usalama. Wakazi hapa wanahofia maisha yao huku wakikumbwa na changamoto katika kuafikia mahitaji yao ya kila siku. Hii shida ya hapa ni inatokana na mifugo. Mifugo ya Pokot akichukuliwa, Turkana akichukua, hata Pokot analipisa kisasi. Katika eneo hili la Kapedo, wanajamii ya Turkana na ile ya Pokot bado wametengana, wakikataa hata kugawa baadhi ya vituo muhimu kama hospitali. Wale watu wanasumbua watu sio wase, ni vijana wa wadogo. Sasa kabila hii sasa, hawa ndio wanalipisa kisasi. Ng'ombe yake akichukuliwa, anaenda kuchukua ya mwingine. Hope and work towards greater investment, not just simply through dialogue, but also through tangible ways of communities coming together. But again, I trust the outcomes of deliberate exchange amongst community leaders and those who are impacted to put forth their solutions. Kwa sababu mambo ya boundaries ya land ni mambo sensitive. Tumejaribu kuongelea kama viongozi wa mashinani kuambia wale wao ambao tunawachunga kwamba waishi kama Wakenya. Mkutano na wazee wa jamii za Pokot na Turkana uliandaliwa katika juhudi za kuleta usalama katika eneo tata la Kapedo. Mkutano huo uliochukua takriban saa 4 haukufua dafu, kwani jamii hizo zilikuwa zinarushiana vidole kuhusu kiini cha ugomvi huo. Just to point out, one of the major impediment to peace in this region was identified as illiteracy. And illiteracy cannot be resolved by civil society or by any other person. This is the function of government, and we will want the government to take some of these key developmental needs that are undermining peace and security in this region seriously. Wito umetolewa kwa jamii zinazozozana kutatua mgogoro huo ili kusaidia wakazi wa Kapedo ambao bado wanaishi kwa hofu kuungana na kuishi pamoja kwa amani. Elizabeth Atieno, TV47.
Ndivyo hali ilivyo katika maeneo ya Kapedo. Kwingineko, wabunge kutoka eneo la Gusii sasa wanadai maafisa wa Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini wanahangaisha na kusababisha hofu kwa watahiniwa wanaofanya mitihani yao katika kaunti za Kisii na Nyamira. Wakiongozwa na kinara wa wengi katika bunge la kitaifa Silvanus Osoro, wabunge hao wanadai kuwa kuna njama dhidi ya hao wanafunzi wa Gusii na ni wao tu ndio wanalengwa. Sheila Chalangat anatuarifu mengi zaidi. Shule ya Nyambaria katika kaunti ya Kisii si geni kwa madai ya kuhusika katika udanganyifu msimu huu wa mitihani ya kitaifa. Madai yakijitokeza kwa siku ya Jumanne, watahiniwa waliwafukuza maafisa wa mitihani kwa tuhuma za kunyanyaswa na vitisho. Nayo madai ya udanganyifu yanaendelea kuandama shule hii iliyoongoza mwaka jana katika mitihani ya KCSE, ilipelekea kusimamishwa kwa mkuu wa shule hiyo kwa madai ya kuwezesha wizi wa mitihani. Lakini si shule ya Nyambaria tu ambayo imeshutumiwa. Polisi wanaendeleza uchunguzi inayomhusisha mtahiniwa wa kibinafsi ambaye anafanya mtihani wake katika shule ya upili ya wavulana ya Nyanchwa. Wanafunzi wako wa form 4, watu wanaweza kufanya vitu mbaya. Hiyo pepo mbaya ifanye nini? Pepo mbaya ifanye nini? Na tutapita hiyo mtihani. Tutapita hiyo mtihani. Mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana wa Sironga pia amehojiwa kwa tuhuma za kujihusisha na wizi wa mtihani. Mwanafunzi huyo anadaiwa kupatikana akidanganya ndani ya choo ya shule hiyo. Swala hili likipelekea viongozi wa eneo la Kisii kudai kuwa kuna njama dhidi ya shule zilizoko eneo hilo. Profiling taking place there is purely because of its geographical location, where Nyambaria is found, being in the Gusii region, and its last year's performance. Nyambaria has some of the best brains of this country, headed by one of the best managements, and therefore we find it quite unreasonable that CIDs and DCIs have taken over the roles of the teacher. Na wanataka maafisa waliohusika kuchunguzwa. Those involved must face the law, especially on the sexual harassment, touching people carelessly as you want. But this thing of militarizing examination, like it's a military camp, you harass everybody. You get to the exam room, it's like a command center for the police or the military. And that only happens in Kisii. Mitihani hii ya kitaifa yanatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Sheila Chalangat, runinga ya TV47. Taarifa nyingine ya kushangaza ambapo polisi kutoka kituo cha polisi cha Kiambu wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa ambapo mwanamume anayedaiwa kujifanya mgonjwa katika hospitali ya Kiambu level 5 aliiba pesa kutoka kwa mgonjwa. Mwanamume huyo anadaiwa kuiba pesa za mgonjwa ambaye alikuwa amepokea pesa kutoka kwa shirika moja, lakini alikuwa mgonjwa kiasi cha kutotembea hadi kwenye duka la M-Pesa, hivyo ikamlazimu kupatiana nambari ya siri ya M-Pesa. Chichi Josephine anatueleza mengi zaidi. Ilikuwa ni siku ya huzuni kwa familia ya Julius Mwangi aliyelazwa katika hospitali ya Kiambu level 5 tayari kufanyiwa uchunguzi wa colonoscopy kuaga dunia baada ya kutotibiwa baada ya mwanaume mmoja anayedaiwa kuwa alikuwa amelazwa kwenye hospitali hiyo kuiba pesa za Julius kwa kutoa kwenye akaunti ya M-Pesa. Inadaiwa kuwa mwanaume huyo alikuwa amelazwa kwenye hospitali hiyo na baadaye kuruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupata nafuu, ila akasalia pale hospitalini ambapo anadaiwa kuwaibia wagonjwa. Huyu mgonjwa wetu alikuwa anafanya kazi kwa sako. Tukamuuliza pesa iko wapi? Pesa yenye ilikuwa umetumiwa kwa sako iko wapi? Akasema iko hapo kwa Akasema mwenye nimepea simu yangu na pin yangu ni huyu kijana. Sasa kwenda kuangalia hakuna pesa. 11,000 tulikuwa tumechangishwa na sako hakuna. Kulingana na familia, kipimo cha colonoscopy cha mzee huyo wa umri wa miaka 60 kingemgharimu shilingi 21,000, kiasi ambacho hangeweza kumudu wakati huo, na hivyo kulazimu familia kuomba muda zaidi wa kutafuta pesa. Ikiwa Thursday nikakuja nikaambiwa kuna scan anatakiwa afanyiwe. Tunaambiwa ita cost 21,000. Sasa
Mimi nikaongea na sister yangu, alafu nikaambia huyu mgonjwa niende niongea na sister yangu tujue vile tutasaidiana. Familia hiyo ilieleza jinsi walivyojitolea kuchangisha fedha, na mara baada ya kutafuta fedha hizo, Julius alipokea 11,000 kutoka kwa sako yake ya uwekezaji kabla ya hali isiyotarajiwa kutokea. Waliporudi siku hiyo, walishtuka kusikia kuwa pesa hizo 11,000 zilitolewa na mgonjwa huyo anayedaiwa kujifanya kumsaidia Julius kupiga simu kwa mkewe na kutoa pesa zote kwenye akaunti ya M-Pesa. Huyo mgonjwa nikampigia simu, akaniambia ametumiwa na watu wa sako yao 11,000. Sasa masaa ya jioni kuongea na huyu mgonjwa kushika simu yangu. Nikaongea na sister yangu, akaniambia zile pesa zimeporwa na mtu wako kwa wandi mwenye anawasaidia. Kifo cha Mwangi kiliibua wasiwasi juu ya uadilifu wa wafanyikazi wa kituo hicho, kwani kuna visa vingine sawia vilivyoripotiwa hapo awali. Mimi nikiangalia kwa akili yangu, nikifanya hesabu, kuna mtu huyu kijana anafanya kazi naye hapa, anasemekana ati alipewa ruhusa zamani akakosa pesa. Si pesa amekosa, ni kazi yako ya kuibia wagonjwa hapo. Maana hiyo kesi imekuwa imetushungusha mpaka mzangu akakufa. Hivi. Mwanaume huyo kwa sasa amekamatwa na anazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Kiambu. Chichi, Josephine, TV47. Bila shaka mtazamaji, ndio ulimwengu na malimwengu. Natumai kwamba mmejifunza mawili matatu kutokana na taarifa hiyo. Kufikia hapo naarifiwa kwamba muda wangu umekimbia sana hapa studioni. Mimi sina la ziada, lakini kwa sasa natamatisha taarifa za Upeo wa TV47. Asante sana mtazamaji kwa muda wako, na asante sana wale wote waliotayarisha taarifa hizi. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara, na amekuwa ni Catherine Simaloe. Alamsiki.